Right Honorable Prime Minister na wageni wote, protocols observed. Amujambo, mulega. Mulega lege. Gumwaleria omealio menini todo elea meige netwaliria kuria kiharo. Lakini andu aitu gweta kumwero damu ikia maitho no ndimwire nie ndinatha todo nejoe maicha uria ma mahana jira ando ginya kuga kameme ini jaliwo nyoba nyeki gamaomera nyoba nyeki ginya galekia university na gweta kumwira ndirauga uguo todo githurano geke geguka andu aitu tamadhali tamadhali na moji guwe jechi muko muko deeda moji guwe adwa ito ate yedula nogeke geguka tamadhali tamadhali musichese ile mchezo ya pata potea mukmenye no muralu mirira todo maichama lea ado malazi elaleu magetue kama tigo chejia na magere nende aigwira andu aitutha na ndingiari ogwo nijoe nijoe rirya kahoa kaheana gwobia nijoe rirya machani maraheana gwobia nijoe rirya iria rirya heana gwobia bururi uwitu uri atware na hinya na andu are mahinyerekete muno ni youth kati gwa andu aitu aigia nyumwena ni muthomete tondu ego kwa andu ni mathomaga no gide maicha matiti hoete ati ona moto dagyo nondo agweka mimi nataka niambie nyinyi ngwenda kumwira umuthi mrona ni mrona mathuri uyu ari lecturer wa kwa university lakini mumeona akicheza hapa hebu niambie nyinyi mkienda kwa gym na yeye utamwacha akiendelea kwa gym sababu tunaendaka gym na yeye mimi naambia nyinyi hiyo ndio ukweli. Kwa hivyo hii maneno ya kuja kuambiwa mtu ni mzee wapi? Wale watu wa hebu niambie nyinyi wale watu wanajua mtu amezeeka ni akina mama na wale wengine. Kwa hivyo muzisikilize yote anakuja kuambia nyinyi ate baba ni mzee. Mnanielewa? Baba ni mtu anaweza kuendesha hii nishi na mbele. Ni mwaigwa ndo hito. Na ingine nitaambia nyinyi kwa historia ya hii Kenya. Unaona hii watu wa baba. Kama unataka kuwa rafiki na Mujaluo. Na sisi kwa hii nishi yetu tukiwa Wakikuyu tumefaidika wakati tuko rafiki na hawa watu. Mzee Kibaki hebu niambie nyi isipokuwa huyu mzee Kibaki haingekuwa president. Kwa hivyo watu wetu wacha tufikirie na tueshirie wa mbele uhoro wa maisha maito uhoro wa maisha manyumwe shirie muno todo mwena metuko matuko maige mago ikara na maisha ne marito mugie mundu ukuhota gucokia bururi uri hari uri ati watu muigwete bururi uri yo bilioni igiri o muthenya. Sijui kama munaelewa bilioni nini, hebu niambie nyinyi. Ukijenga ukiwa na nyumba uweke bilioni moja na kila siku uwe unachukua 10,000 unasema hii lazima nimalize. Utachukua miaka 207 years kumaliza hiyo pesa. Bilioni moja. Na hii ni jinaibiwa bilioni mbili kila siku. Kwa hivyo inatakiwa mtu mnajua yeye ni mtu roho yake si ya kuchukua mali ya umma. Ni mwajiku watu waito. Kwa hivyo, mimi ni kuomba nyinyi tafadhali. Na wale hawajachukua kula. Wakati kula itarudiwa. Ikifuguliwa. Mchukue kula. Kama mtu hajachukua kula. Na kula ni ya ba? Kula ni ya? Kula ni ya? Kula ni ya baba. Kwa hivyo, mimi nitamalizia hapo na niseme hivi mkiwa na baba nyinyi
watu wa yuthi, ebu niambie nyinyi, baba ataingia ikulu asubuhi. Sababu kura ni senyu. Naje kahida inaga kali. Tujipange. Kanadia? Tujipange. Kanadia atuaitu? Tujipange na mimi najua nasema nini. Ili musumamia kura na musujue tunafanya nini. Kwa hivyo, waja tuachie hapo na moji ile. Mudhulione mwono anatake toto ala ilimba. Kide mudhulione yetu watoto wale atuonia kure atuogu kuonera kedo. Kanatiguo? Nani watu wa baba ni wagapi nione hapa sasa? Asanteni sana, edeni na Mwenyezi Mungu na mbariki. Asante sana, Senator. Asante sana, Senator. As I now prepare to invite the governor to speak, then we invite our chief guest. I want to recognize Angel Mbudhia. Asante sana, please just wave.